kibao sana manze. So ambia kila mtu, tell everybody. Jamala adakar bonit. Nakuja pale kuleta burudani. Bala heni kedot ay. Yaki mala mina ngangangana mina ngangangana ukisonga mina songa maega na iyo. Me love the way you move your body like a caterpillar. Hey. Manze tarehe 10 manze, you guys are not ready. Dufla Dilgan live at Lokichar. Bim. Aha. Uh-huh.